Joseph Tonyirwo amewahimiza walimu wa kaunti hiyo kuendelea kutoa msaada kwa wanafunzi licha ya mishahara yao kucheleweshwa. Tonyirwo aidha amewaahidi walimu hao kwa serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inafanya juhudi za kuboresha maisha yao. Nataka kupongeza walimu wetu wa Chekechea across West Pokot kwa sababu tumekuwa na changamoto mingi, lakini wameweza kuvumilia kazini na tunawahakikishia kwamba shughuli zao, mahitaji yao, mambo yao na kadha wa kadha kumekuwa na changamoto moja mbili. So nataka kuwapongeza na kuhakikishia kwamba mambo yatawekwa taratibu. Hivyo ningependa kusema ya kwamba tuko na challenges mingi sana kama walimu. Ya kwanza tuko na challenge ya learning materials. Hatuna learning materials kwa ECD centers nyingine. Tungeomba kama county government na tupe learning materials hata curriculum designs iwe kwa wingi. Furahi na tumeahidi ya kwamba